Thimu yako ni ya Githurai na unapauti ya Githurai. Ojo here, unanipenda. Osa. Unanilopoto. Kama unanipenda, goma nita uke ni. Gikukwila na vale ya miaka mwanja. Kuma hidri. Za inya, ginya, za mwanja. Tafalira nego kinyukia kiroho. Na omuthenya wa Jumamothi every Saturday. Kuma da inya shia otuku. Tuka viyo uguo ginya za mwanja. Tuna His Eminence Bishop Dr. J.J. Igitahi. Unanipenda. Osa. Unanilopoto. Kama unanipenda, goma nita uke ni. Gikukwila na vale ya miaka mwanja. Kuma hidri ya dabrigyo memere kia. TV ni etago mahiga matato, Three Stories TV. Toge vio kwa ginya njata TV. Toge shakararoka. Ginya gini, mga hapo ndi dhabi. Chakulegesha. Ginya gini omove tuwe ni wangiti ma television. Breda uwete kia kai. Dega kurotu ego kongu ila miyaka mungu wacha. None dragi na apere kutaka the prophetically. Nga kuroge kigo vene walefu weke. Kando na apa mungu wacha. Eroga magera, okinya neyo completion, completeness. Ogo tele teki ya pusi. Ogi tuli kamo gani wa kwa tele ki 11 December. Tomo koko ira, nonyo ngakora okie taipia. Nige na nikira neyo wa lefu ewe kiyo memere kia. Ye kia ya hako memere kia, lefu yotu kata. Ok, many hope. Nimo waka, yetumiki ya jete 11th of, 4th of December. Netoto every 1st December, every 1st Sunday, kana o kiumia kiebele kia mweli wa Dithemba. Na gushi ya odo shokura kwa universal dhe ni wafuro libito, nekoge ya kana mwenye weta kwa pastors, kana bishop appreciation day. Na toto onani, I am writing dhe ni grace ya Bishop JJ. Hado hakule kigo konari ya kenda inyanya, tuikire ya peti wa Macharia. Drive with the kaneweka, Netodo wa ona yake. Beke muvenya osho tu, okurowe muvenya wake. Na anie thonke haubere 11th December. Kama sita kuitia na simu, kama sita kuitia na SMS, limo yako anea uvirwono na pauti ya Githurai, ojo here, lakini kwa sasa, nimekukaribisha. God bless you. Asante sana. Na netoboka, toroga mena etoro na eneroga.